Nsingizini wanaotisha? Kama hivi. Hebu ngoja tuanze kwanza mambo. Na bila kuchoka. Upo vizuri? Yaani nakwambia bila kuchoka ndio slogan yangu hiyo. Bila kuchoka. Na zile goli 3 nyie hamjachoka kwa Yaani haijaisha mpaka ishe. Unajua kwa Mkapa ndo tunasema ni vingunguti. Yaani ukisikia machinjio, yaani ukiona mifugo inachinjwa pale vingunguti. Kwa hiyo hapa kwa Mkapa ni vingunguti ya timu ambazo zinakuja kucheza Tanzania na Simba. Hii vingunguti inakuwa ni kwa timu zote au ni kwa Simba Sports? Kwa Simba, yaani kwanza Simba ndo ambaye ni mkombozi wa soka la kimataifa kwa upande wa Tanzania. Bwana wewe. Na ndo unaona kabisa mpaka sasa hivi hajacheza mechi yake hii hapa, lakini tayari ashatanguliza mguu mmoja. Unajua kuna timu 3 tayari zishaingia hatua ya makundi. Walikuwa wanafagia wenye shughuli, ndo leo tunafanya shughuli. Wenye shughuli ni Simba. Unajua siku zote kwenye jambo huwa wanatangulizwa hata kwenye ndondi unaona. Kuna mabondia utangulizi. Yale mapambano ya awali afu kuna wenye shughuli yao sasa. Yaani pambano la mwisho ndo kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo ndo main card kwenye ngumi. Hii ndo kila kitu yani. Hii ndo ambayo sasa wageni rasmi wote wanakuwa wametulia kwenye viti, wanaangalia. Kwa hiyo ile fagia yote imepita. Hasa mwenye shughuli yake au mwenye mashindano yake ya kimataifa ndo huyu. Na sio hizi hatua kwetu sio hatua hizi. Hatua za mtoano, hatua za robo finali, makundi. Yaani kama kutoa mgunje kuingiza sebleni. Lakini plani yetu sisi ni kwenda mbali zaidi. Nataka kwenda wapi? Kwenda kuchukua kombe. Nataka kuchukua kombe msimu. Ndio plani. Unaona kama mimi hapa natoka Lushoto Tanga. Umetokea Tanga. Lushoto Tanga. Ndugu yako kabisa Kennedy Moses amekuona hapa na anakusalimia sana. Kennedy Moses nilimwambia kwamba naenda kwa Mkapa kwenda kutoa hamasa kwa wenzangu kwamba najua na Simba tunaingia uwanjani tunajaza viwanja. Lakini kitu ambacho nawaasa tusije tukahusika na chochote, kurusha ama mfuniko wa maji, kurusha kitu chochote au kuwasha mishumaa sijui na nini. Tunajua leo tunaenda kumkaanga Nsingizini Hotspur. Wachezaji wataenda kukaanga, sisi watu wa 12 tunaenda kukoka kuni. Lakini tuende na jambo hili, sisi tuende tukashangilie. Maswala sijui kuingia kukumbatia wachezaji sijui kufanyaje ili furahi situvuke. Kwa hiyo ndo kitu ambacho umeniona mimi nimefika hapa sasa hivi saa 4 kasoro dakika 13. Niko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu wenzangu hawa. Sisi wana ni mashabiki bora wa kafu. Ile tuzo hatujapigiwa kura. Tuliipambania na ni tuzo ambayo tuliipata kipindi ambacho tulikuwa tunapitia vipindi vigumu kwenye mpira. Sababu mpira unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukapitia vipindi vigumu, lakini tukawa tunajaza uwanja na tulipata ile tuzo ambayo mpaka sasa hivi haijavunjwa rekodi. Sasa tusiingie kwenye hii mitego ambayo ilifanya tulikosa mechi dhidi ya Gaborone City ambayo binafsi mimi roho iliniuma kwa sababu ilipo Simba nipo. Sasa kwa sababu kifungo kimepita, tumechangia faini. Binafsi mimi nimechangia shilingi 60,000 kwenye ile faini. Sikuhusika na Umechangia shilingi ngapi? 60,000. Katika ile fine. Yani ilikuwa kila siku natoa shilingi 10,000 mpaka ilifika 60,000. Kwa hiyo binafsi mimi nasema mashabiki tusirudie makosa ambayo unajua mashirikisho ya mpira duniani huwa yanaishi kwa mitego ya faini, kwamba hata kupiga faini leo afu akukanye tukio lingine, atakachokifanya na kusubiri uingie kwenye mtego mwingine aendelee kupiga faini. Sasa hii faini inapokuja hivi ni hasara, kwa sababu mimi naamini kwenye mikutano ya mwaka ya klabu hatuna sehemu tunajadili kwamba huenda tutafungiwa, hamna sehemu tunajadili kwamba huenda tutapigwa faini. Huwa ni mipango ambayo mara nyingi klabu kila msimu budget inapanda. Sasa tukienda kupigwa hizi faini ambazo pia hatuingizi watu uwanjani, juzi tumepata hasara mbili. Faini ya 120 na pamoja na kutoingiza watu ni faini ya zaidi ya bilioni 1 kwa sababu mashabiki wa Simba. Ngapi inakuwa jumla? Bilioni na kitu, kwa sababu mechi kama hizi hapa sisi tunajaza viwanja, hatuingii bure. Binafsi mimi ninakata tiketi ya VIPB kila siku. Hasa wakikata wenzangu na uwanja ukiwa sold out, ina maana kutuingiza washabiki unapata hasara na ile faini pia ni hasara mara mbili. Kwa hiyo hivi vitu tuvikwepe wana Simba, na uzuri wana Simba ni wasikivu. Mimi nimekuja hapa natoa hamasa, nazunguka kila kona kuwapa elimu wenzangu. Tukishafunguliwa mageti tukiingia ndani, kinachotakiwa kufanya pale nini? Ni kwenda kushangilia tu. Na tusiingie pia kama wachambuzi, tusiingie pia kama watangazaji, tusiingie kama mabosi au mawakala, tuingie kama machizi soka. Mimi nawapenda sana Azam TV. Ndio maana mimi nimetoka nyumbani, nimelipa vifurushi sehemu mbili. Hebu ngoja kwanza. Umelipa vifurushi? Nikupe ushahidi kabisa bro. Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Unataka kutuonesha malipo yako? Mambo kwa ushahidi. Kwamba umelipa kisimbuzi. Yaani mimi pamoja na kwamba umekuja uwanjani lakini nyumbani umelipa kisimbuzi. Hii hapa. Yaani hapa tunaenda kwa ushahidi, kwa sababu unajua unapoongea sana hivi kuna watu wanasikiliza. Umeona hii hapa? Habari malipo. Umelipia yamekamilika. Piga hiyo hapo. Umelipa shilingi ngapi hapo? 28 naiona hapa. Alafu chini na hapo hapa nimenunua tiketi yangu ya VIPB. Umenunua tiketi VIP? VIPB. Ambako Ahmed Ali anasema pale VIP kuna vitu pale. Yaani VIP sasa ukisikia machizi soka wa pale ndio sisi sasa.
VIPB ambayo ni hii hapa, nimelipa VIPB. Umelipa. Shilingi. Hebu wakumbushe jina. Kennedy amekutaja kama Sido. Hebu wakumbushe jina kama. Kwa majina naitwa Saidi.